Bongo etangi bakololo nzoto babimi makambo. Naleli mama, naleli papa, naleli mama, naleli papa. Papa Lolo e, babaki wapi e. Papa Lolo e, babaki wapi e. Papa Lolo, Papa Lolo. Papa Lolo. Papa Lolo, karibu sana studioni. Asante sana. Na wengi utaona hapa mzee wetu karibu sana. Tumefurahi kwa nawe. Karibu na zaketi. Na mtazamaji, ni wimbo unaopendwa na watu wengi sana, Papa Lolo. Na leo ni furaha iliyoje. Basi tuko nao studioni waliotunga wimbo huo. Labda mnaweza tujulisha tu kwa watazamaji wetu majina yenu. Jina langu ni Fiston Lusambo. Fiston Lusambo. Umetoka Kongo. Natoka Kongo lakini nakaa London. Oh, London. Aha. Na mzee wetu? Jina langu Mose Fan Fan. Mose Fan Fan. Mose Fan Fan. Wimbo huo unapendwa na watu wengi sana, Papa Lolo. Una maana gani? Papa Lolo ni nyimbo ambayo nilitunga kwanza ina ya mapenzi na ya masikitiko wakati ambayo unapenda mtu. Kama nilivyopenda mtoto wangu alifariki, kwa sababu hapo nilipata eti nijenge nyimbo nililie mtoto wangu. Ulilie mtoto wako, tunasema pole kwanza. Mtoto wako alifariki ukaamua utunge wimbo. Utunge wimbo. Na ikaijaza na mambo nyingi, na mapenzi, na kila kitu. Kwa mfano unasema nini? Alikuwa anaitwa Papa Lolo ama mtoto wangu alikuwa anaitwa Papa Lolo. Na unapoimba hapo manake unaimba kwa Kilingala. Papa ni mimi, Lolo ni mtoto wangu. Na unaimba kwa Kilingala, unamwambia nini ama ulikuwa unasema nini? Nimwambia kama mimi wakati ambapo sipo nilikuwa kama naishi nje, wewe uko umebaki, Mungu amekuchukua. Sasa nimepata habari na sikuoni, na unazikwa mimi sipo. Kama vile vile unaona mambo yenyewe inakwendaga mingi. Baada yake nikachukua na mapenzi na watu wale ambao nilipenda na wale ambao ni family au marafiki wale walimuzika. Ukawaambia asante. Asante sana. Na je, ulitarajia wimbo huu kupendwa na watu wengi sana na kusikizwa unavyosikizwa? Ulitarajia upendwe na watu wengi? No, yes. Kwa sababu wakati mtungaji anatunga nyimbo ndio zingine tutasema yes, hii nyimbo itapendwa. Zingine huwezi kujua. Sasa yenyewe itapotoka na hapo ndio watu wataipenda kama vile Papa. Wakati nilitunga katika studio nilikuwa peke yangu na Balu Kanta ambaye mwimbaji aliimba nyimbo ile. Aliimba. Sasa nilifanya kazi yote nilikuwa nayo katika studio. Hii ilikuwa ni nyimbo ya mwisho kumalizia recording. Recording ndio imependwa na watu wengi sana. Nilipendwa zaidi na zile ambayo nilitegemea kuandika vizuri vizuri. Aha. Na Fiston, pia wewe ni mtungaji wa nyimbo tofauti. Na nitakuuliza, manake umetoka sehemu ya Kongo, mnaimba kwa Kilingala. Siri gani mnatumia? Manake wengi hatatufahamu mnasema nini katika wimbo, lakini tunapenda nyimbo zenyu. Siri ni gani? Ile wanaita kwa kimombo secret. What is the secret? Secret iko tunajua kutengeneza wimbo, kutengeneza music, melody mzuri. Tunajua wakati tunacheza people watapenda. Na labda tutakuuliza, Mose Fan Fan, wewe unazingatia nini unapotunga wimbo? Kama unaandika, unazingatia nini? Mambo unaangalia? Kutunga kama vile kwangu ni kama kazi. Napotunga nyimbo kwanza naangalia nani, kitu gani ambacho nitakachozungumzia. Kile ambacho kitafanya watu wasikie na wakipenda kile kitu. Nasikia natafuta history, kuna mambo nyingi au mtu au rafiki kama mwanamke, nyingi nyimbo zote zinakuaga ni wanawake na wanawake. Hapo unamuandikia maneno mazuri ile ambayo itamfana na asikike vizuri. Na nyote wawili mmevaa miwani, kwa nini? Ni mzuri tu kwa sababu tu nataka kuvaa mzuri. Sasa wakati watangalia mimi wafurahie, wapendeze. Na unaniona? Can you see me? Yeah. You can see me. Oh, okay. Na sasa niulize, umefanya kazi na wanamuziki gani kutoka huko Kongo? Mimi na maisha yangu nimefanya kazi na wanamuziki nyingi sana. Ambaye karibu wengine bado wapo sana. Hawapo. Kwa mfano kama nani? Kama mzee Franco, Lombo, ambaye nilifanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Na wengine karibu ni nyingi, majina siwezi kulikumbuka. Na ba Lutumba, Simaro, ba Brazos, ba Kwame la Situra, ba Mujos. Ni musician wale, kama ni musician wale wana majina kule kwetu. Sasa nilikuwa nao. Nilizifundisha, nilianza mimi mwenyewe na kajiunga katika bendi ya Franco. Aliniita wakati nilikuja na baada ya kifo cha Bafo Mari. Ndio kaweza kufanya kazi na hao. Na tukiangalia sasa muziki unabadilika sana. Una maoni gani kuhusu utungaji wa nyimbo kwa sasa? Utungaji kwa nyimbo kwa sasa kweli kuna mabadiliko sana. Kwa sasa tulivyokuwa wanatunga zamani, wazee walikuwa wanatunga different na vijana wanazungumza tu na kucheza. Sasa wakati wa zamani walikuwa wanatunga nyimbo kama vile, na niuliza pana kuambia kwa vitendo vile ambavyo unaona na kitu kile ambavyo kama vile hii nyimbo ya Papa Lolo naliuliza, unaona kitu gani kinafanya kama watu kama hapa hawasikie sana maneno, hawajui. Sasa inawavutia kuipenda. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno ile ambayo iko ndani. Na siku hizi vijana wazingatia. Sasa vijana wa leo wanatunga nyimbo kwa sababu kucheza tu. Siwezi kusema kama hawajui nini. Sasa muziki imebadilika sana.